Yes, mambo vipi my people? I hope mtakuwa wazima wa afya. Kinyota travel agency hapa. Na nataka niwajulishe kwamba I supposed to be on a plane today. Nirudi zangu Tanzania ili kuanza Jumatatu niwe ofisini kama kawaida. Tuendeleze na harakati zetu. Kwa kuna watu wengi sana, wateja wangu wengi sana ambao nimeshawa schedule Jumatatu moja ofisini. Jumanne moja ofisini, Jumatano moja ofisini. Alhamis moja ofisini, Jumaa moja ofisini, Jumamosi, Jumapili. Yaani kwamba wiki nzima ilikuwa busy mtindo mmoja. Watu ni wengi mno. Sasa kuna mambo kidogo yameingiliana. Kuna baadhi ya vitu tunavisubiria hapa Marekani bado havijatimia. Kwa hiyo sitaweza kusafiri leo hii. Nitasubiri mpaka nivitimize hizo vitu ndio niweze kurudi Tanzania. Kwa hiyo itanichukua kama wiki mbili maximum. Wiki mbili, mbili na nusu inategemea, ina depends. Kama nitabahatika mapema itakuwa vizuri, naweza kubadilisha tu tiketi yangu nikasafiri anytime ninapotaka. So ninachokifanya hapa, napambania hizo vitu niviweke sawa, vikishatimia ndo nirudi zangu hapo. Kwa hiyo wale watu wote ambao nimewa schedule muje ofisini Jumatatu au wiki ijayo muda wote, naomba mnicheki kwenye namba yangu ili tuschedule tena siku nyingine, ili tupange vizuri tuone na kuaje tunafanyaje hili swala. Sasa mimi sitakuwa Bongo, sitakuwa Tanzania kwa muda kama wa wiki mbili hivi. Nitakuwa Marekani tu hapa. Nitaendelea kukaa Marekani for 2 more weeks. Afu ndo nitakuja Tanzania after. So nichekini kwenye namba yangu ili tuweke mipango sawa. Mambo yaende vizuri, ya bwana. Na kwa wewe ambaye uko tayari kuanza process, wewe nicheki, tuanze ma process, mambo yaende vizuri. Na kwa wale wa Tanzania au wa Afrika, Kenya, Uganda, Congo, wherever, kama uko zako Marekani tayari, unatamani kupata makaratasi ya hapa lakini hujui njia kupata makaratasi, check the Nyota Travel Agency nikusaidie kupata makaratasi ya Marekani. Lakini pesa ni nyingi nyingi mno. Sitakwambia kwa pesa ndogo, sio pesa ndogo. Itakukosti hela nyingi nyingi hujawahi kutoa maishani mwako mote kumlipa mtu kufanyia kitu. Kwambia tu kweli moja kwa moja straight. Itakukosti hela nyingi mno kupambania makaratasi ambayo hujawahi kuitumia katika maisha yako yote. Lakini kizuri cha makaratasi ya hapa is worth kuliko hata hiyo pesa, ndugu yangu. Is worth kuliko hata hiyo pesa. Makaratasi ndio yatakuwezesha kusafiri. Makaratasi ndio yatakuwezesha kupata pesa zaidi. Makaratasi ndio yatakuwezesha kurudi nyumbani, kuangalia ndugu zako, familia yako, kwenda kupumzika na wewe mwenyewe. Kurudi tena Marekani na nguvu mpya kuendeleza harakati. Makaratasi ndio yatakuwezesha kusafiri kwenda duniani, nchi yoyote duniani bila ya visa. Ukiwa na passport ya Marekani, ukiwa na green card ya Marekani, utasafiri nchi nyingi sana bila visa. Na kuombuombu visa, utaenda Ulaya, utaenda popote unapojisikia, utaenda. So tuchekeane mapema ili niwakamishie hayo mambo, lakini ni cheki ukiwa serious, ukiwa na pesa. Kama hauna pesa, naomba usisumbue kuja kuniuliza maswali mengi. Kama bado hujajipanga au pesa hauna bwana, mimi sipendagi maswali mengi kama mtu hajajipanga au pesa hana bado. Itakuwa kama nikupotezeana muda. Sasa hivi usipotezeane muda. Ni cheki endapo ukiwa tayari na ukiwa na pesa. Tupange mipango tujue tunafanyaje. Usaidie upate makaratasi na wewe maisha yaende. Uwe mwanamke, uwe mwanaume. Ni cheki. Connection zote ninazo. Napokea mambo sawa chap. Bwana. Na pia kwa wewe Mbongo unatamani kuja kufanya kazi Marekani, cheki di Nyota Travel Agency, nitaitagi hapo chini page. Ni cheki, kuna namba zangu pale nimeandika, ni cheki kwenye namba zangu. Ila na block watu balaa. Yaani ukinicheki ovyo ovyo na maswali mengi mengi, afu nikikugundua kwamba hauko serious, nakutia block chap. Yaani nakutia block faster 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 mno. Kwa sababu najua ni msumbufu tu ambao anataka kunisumbua. Kwa hiyo ninachokifanya na kublock tu, basi naachana na wewe. Kwa hiyo mimi mtu ambaye yuko serious akini cheki tu swali moja tu, najua kabisa huyu yuko serious, huyu ana joke, huyu amekuja tu kucheza chezea muda wangu na kublock. Na pia nitakaporudi naomba muje ofisini wote. Ofisi yetu ipo Sinza, kumekucha PR complex, floor ya kwanza, chumba namba 33. Utakuja na shilingi 50 yako ndio tutaongea. Unalipia appointment 1050. Na pia sio kama eti utoke tu nyumbani bila kunijulisha uje ofisini, utakurudisha kwa sababu nakuwa na watu wengi. Unachokua kufanya, chukua namba zangu,
nitamtumia message, ambaye bwana ni nyota au ndio star. Nataka nije ofisini. Atakupa maelekezo, njoo muda fulani, siku fulani, njoo na 50 yako. Tutamaliza, tutaongea, tutapanga mpango yote. Tufanye vitu kizungu, tuko pamoja.